Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Nichukue fursa hii kushukuru kwanza uongozi mzima wa Nemki kwa kututembelea, lakini tunashukuru zaidi bodi ya wakurugenzi wa Nemki imetutembelea leo kwenye kanda yetu, na hususan imekuja kutembelea kwenye masuala ya uchimbaji. Na leo hapa tuko kwenye mgodi wa GGM katika kujionea utekelezaji wa sheria ya mazingira. Na kimsingi nichukue fursa hii kuwapongeza wenzetu wa GGM, wanajitahidi katika kutunza mazingira, wamefanya effort kubwa. Kwa hiyo tunaamini bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi mzima wa baraza umejifunza mengi na utatoa maagizo pale tutakapoona nafahamu. Kifupi, labda nichukue fursa hii kuambia wachimbaji wote, wakubwa, wakati na wadogo, kwamba swala la mazingira ni swala muhimu sana, sio tu kwa ajili ya afya zetu, sio tu kwa ajili ya uchumi wetu, lakini kwa sisi pamoja na vizazi vijavyo. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kuchukua hatua stahiki katika kuyafanya mazingira yawe bora, kuchukua hatua stahiki zote kuhakikisha katika shughuli zake za uchimbaji analinda mazingira. Kwa wachimbaji wadogo, tunajua mnatumia sana magogo kwa ajili kwenye mashimo kule, basi ni muda mwafaka sasa kuanza kutafuta teknolojia mbadala. Lakini kwa wachimbaji wa kati na wakubwa, kuna changamoto ya kemikali zilizoisha muda wake au zile ambazo hazifai kutumika, lakini pamoja na vibebesho vya kemikali pamoja na kaboni ambazo zimeshatumika. Sasa ni wakati mzuri pia wa kuja GGM kujifunza, sababu wenzetu wana teknolojia juu, ili na sisi tuweze kuwa na teknolojia katika kutatua changamoto hizo zinazotokana na uchimbaji wa madini hususan dhahabu kwenye mkoa wetu wa Geita. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.